Oh, anyway, guys, tuna surura surura huko. Guys, wacha tutembe tembea. Event iko karibu kuanza. Mimi ile sura yenye ilikuwa kama shit na. Ndio. Gani? Eh. Ii nai. Ii nyingine. Ni simu gani? Eh, 54. Sasa hapa. Nani ndio? Nani? Ule demu ni kwani? So guys, ndio tuna tuko hapa nje. Ndio watu wanaendelea kukuja, wanaingia. So we are just waiting. Mkuja kuchungulia leo. Oh, mkuja kuchungulia. Sawa. Na itafanyikia wapi? Hapa nje. Ni hapa ndani. Ni hapa nje. Ni hapa ndani kweli sidhani. Jealous ndio. Jealous ana nama. Vincent mbaya by there ninua gari guys. Sasa niwaambie udako. Vincent. Kuja. Kuja hapa kidogo. Nini? Wameanza? Inaanza sasa. Inafanyikia wapi? Semaje mbaya. Guys, Vincent mbaya ndio huyu. Aki kuko na giza. Amenua gari. Ama tumwambia tuonyeshe gari. Kuja Vincent unionyeshe gari. Kuja. Vincent kuja mpaka tuonyeshe. Sijasema sasa tukosea. Unaona nasumbuliwa na sisi. Tunaenda tuonyeshe gari. Eh, tuko live. Wewe tuende. Tuko live. So guys, niko hapa na Vincent Mboya. Lazima tuonyeshe gari guys. Number plate. Obidan. Ah, sionyeshe. Wacha tuonyeshe gari ya Vincent Mboya amechukua. Let's celebrate. Kuna gari yako imepotea. Kuna gari yako imepotea. Atunaje kuonyesha gari. Kwa nini unaniuliza maswali yenye hivi? Eh, wewe ni mwerefu sana. So guys, ndio gari ya Mboya. Eh? Let's keep on clapping for other people guys. Mboya mwenyewe. On any guys, hey jamani. Huh? Mboya. It's the new boss in town. So guys, I think umeona. Tutakuja kutafuta Mboya by day. Siku moja tuongee na yeye. One on one. So event inataka kuanza. Let's go there. So guys, keep on share link guys. Event sasa ndio inaanza. Watu ndio wale wanachukuliwa pale. Tuende huko hivyo guys, we start event. Tutakuja kutafuta Mboya to chape story. So as you can see, watu ndio wale wanaenda pale. Event inaanza. Wacha nikimbie guys, tusiachwe. Tukae mbele mahali tutaweza kutazama. Hey, what's a soft place quiet? That's mama. Brayo, tutakaa wapi? Uko nyuma? Nitakaa hapa. Unaweza? So guys, ndio event inaanza. As you can see, watu washakuja kwa moja. Wengine ndio wamekaa tent, jalango yuko pale. So we are starting the event guys, end time any minute from now. Babu. Suniake hii stand. Mtu amole stand ni connect.